Ugandan Lifestyle YouTube channel nokutsinzirira. Mwele kwanga msubscribe ze nafe. It is sponsored by the Arena Hotel Kawanda. MC Nelly nechiwa mugamba mtya. Hotel ya fe nunji. Mwebali nyo kubanga mtu wagira ba customers wa family nababedayo. Kakati mikono janga bella okuri Florence Joseph ne Tina Lovelin sakone Oman phone bane mina amanya Oman phone. Mwebali nyo kubanga mtu gubelia. Esokachi mabuza ako because you give in your time ni mtu laba. Walo mskuru ono gumita Roden Waika wako, gumumanyi nyomu kunye nyamazina, no kuyi mbanga amenya minya stage. Omkuru ono abanji gumagari nyo. Roden Waiono, yon kwa sija wa single performinga musically. Alimu TNS neba shiba karunji yeyo. Wabula, amanyi duwe nyomu tavamu ntalo, ezenja ulo. Tumula banyo pisele msinga nga fafagana nori, tapo wa game yogodaba. Tuwamula honga rana gana kalifa gana gapa, palaso vuna. This time around, World Links is as I'm taking do a conti, I naka kuate ku Spicy Diana. Na ye, bigame vudeo, atom kuru na chukide Diana, namulangida, namuita malaya, a prostitute. Movigambo ya gamanti, Diana, no Spicy Diana, achari mwala mtu, ye gomba gomba, basaji ya benja ulu. Kati, Diana sisi klasi zeta inza kubanga mwagala. Era denu ya gamanti, songa za Spicy Diana, ye ya zeso nyuada, aina mkazwe na girlfriend kwa vila na ye. Tachali klasi za Spice Diana. Buwatu na banga mwandu idome. Nyo mkuru ntaina guwatia kurumba. Roden wa inja kuno unyako tunyumia mkwa kombozo. Tuhuli lifetime yenge jojiduka nyamu nebiche video mtienes. Bibirayo. So, this is Roden wa. Tuja hongero muno nyeleza kapi kwa viangero tujuliliza. Atuka kazi dali nsonge. Atuwe no vijulizo kusinga kao. Luachi atuko kito mchalo no mto. Na atuka no kumita prostitute. Mumbere. Edgar Wycliffe sali kukamera. Abao kubanga kutusa hako vino. Ina ngembao Emma mkwano gwa mwendoza. Muli mtia.